Huyu mtu akitandawili na mtu ya kujiapisha. Si mnamuelewa na hiyo? Wakamba wamepigia yeye mara mbili sasa akitaka kuwa rais. Lakini akaanguka. Nataka tukumbuke Wakamba wakati tumempigia kura alikuwa na Mudavadi, alikuwa na Mudhama, alikuwa na Wetangula na bado alianguka. Sasa mjiulize, saa hii Mudavadi ako na William Ruto. Mudhama ako na William Ruto. Wetangula ako na William Ruto. Sasa sisi tukiendelea kumpigia tutaendelea kuanguka. Mtakubali tuendelee kuanguka tena? Wangapi wanasema mambo ya kitendawili hata sisi tumechoka na wangapi mnionyeshe? Mudavadi. Vile umesema umechoka kubeba hiyo mzigo. Hata sisi Wakamba tumebeba na tumechoka. Ningependa kuuliza Kalonzo Musyoka. Kwa sababu anaona where the numbers are. The numbers are with Dr. William Samoei Ruto. Sisi Wakamba hatutaki kuanguka tena. Akiendelea huko kwa Azimio kwenda kwa Raila ataenda peke yake, ataenda na Wakamba.